Nyota sio kitu ambacho unakipokea. Hapana, ni kitu ambacho wewe unapewa mngao fulani na Mungu. Unapewa mngao fulani na Mungu. Unapewa empowerment special na Mungu ambao ni specifically yako. So nyota sio kitu ambacho utakipokea. Hapana. Wanaopokea ni wale hawakuwa nayo kwa sababu hawakupewa na Mungu. Na wakipokea inakuwa imeibwa kwa wale waliopewa na Mungu kwa njia za kichawi. Na wakaenda kwa mganga wa kienyeji, wala ako kanisani kwa madhabahu ama ako kwa nyumba kwa uganga wa kawaida, akaenda kubisha kule ili apewe kitu ambacho akikuwa chake mwanzoni. Kwa hiyo imeiba mahali. So ukisikia hata kama ni pastor anasema pokea nyota fulani, uelewe ya kwamba ana mafundisho ambayo si ya Biblia. Manake nyota kama ni yako, unastahili kuipokea upya kama ulikuwa umenyang'anywa. So it is a restoration of something that was there. It is not a receiving of something ambayo umeipata katika maisha. Hapana. Sasa tuelewane vizuri ili mwanzo hivi ushike kile ambacho ni mafundisho ya kibiblia. Number one, kila mtu aliyetoka kwa Mungu alishuka akiwa na nyota yake. Unaweza ukaita nyota ama unaweza ukaita empowerment special ya Mungu ambayo amekupatia wewe specifically ili ikufaidi katika maisha. Bwana asifiwe sana. Wengine wana nyota ya kupendwa. Na unakuta kwa sababu ya kupendwa kule ndio Mungu ameunganisha mpaka pesa zao ziko pale. Chakula chao kiko pale, harusi zao ziko pale, familia zao ziko pale. Imeunganishwa kwamba ana kitu ambacho mtu akikuona anasikia kukupenda. Anasikia kesho akuone tena. Lakini kuna watu wengine ambao hauhitaji kuwaona. Ukiwaona utatamani kuwaona tena. Lakini ukiwasikiliza, usikie sauti tu, huyo mtu unapenda urelate na sauti. Maana wao wana nyota ya kuzungumza. Wana nyota ya kuongea. Kuna watu leo unawapenda sana maana unawasikiaga kwa redio ama unawasikia wakiwa wanaongea kama wanasiasa vile wanaongeaga, lakini ukikutana naye una realize anakaa kama mtu aliyekufa. Unaona kama vile unaongea na maiti hivi. Unataka uende mbali usikie sauti peke yake. Okay? Kwa sababu nyota yake ni ya kuzungumza.